Unajua maana ya kuitwa Mswahili? Hilo sio neno tu, bali ni hukumu. Ni dharau inayokuja kwa tabasamu la kejeli. Ni jina linalobeba maumivu ambayo hayasemwi. Ukisikia mtu anaitwa Mswahili, mara nyingi haimaanishi kabila. Inamaanisha huna thamani. Lakini nani aliweka kipimo cha thamani ya mtu? Ni saa 7 mchana. Jua la daa linachoma mpaka rohoni. Suzi yuko barabarani, kichwani beseni la maji. Baridi, maji baridi, madogo 500, makubwa buku. Mkononi bites. Njaa ya watu ndio mtaji wake. Lakini leo maisha hayakuwa upande wake. Alikimbia, akikimbiza haki yake. Shilingi 500. Hatua moja tu aliikosea, akaanguka chini. Kimya. Halafu nini kilifuata? Ni vicheko. Jikaze we mwanamke, kama uwezi kazi, nenda ukadange kama wenzako. Wanawake hamuwezi hizi kazi. Hakuna aliyemnyoshia mkono kumsapoti kusimama tena. Hakuna aliyesema pole. Wote walikuwa na muda wa kucheka tu na kumkejeli, lakini si wa kusaidia. Najiuliza, ubinadamu uliishia wapi? Inakuwaje kumtia mtu moyo mtu inakuwa kama ni hasara? Suzi anainuka polepole. Maji yamekwisha. Bites zimetapakaa chini. Pesa hakuna. Lakini kilichovunjika zaidi si biashara, ni moyo wake, ni tumaini lake. Anarudi nyumbani mikono mitupu, macho mazito, moyo umechoka kupigana, na kichwani swali moja tu: je, maisha haya yatawahi kunitendea haki? Suzi anarudi nyumbani akiwa kapoteza kila kitu. Biashara imeisha, mtaji umeisha, lakini baya zaidi, ndani yake kuna kitu kimevunjika. Njia ya kurudi nyumbani inaonekana ndefu kuliko kawaida. Kila hatua anayosogea ni kama mzigo unaongezeka. Watu wanapita, magari yanapita, maisha yanaendelea bila yeye. Kuna watoto wanacheza pembeni ya barabara, wanacheka kwa furaha. Anawatazama kwa sekunde chache, halafu anageuza macho, kwa sababu anakumbuka aliwahi kucheka hivyo pia. Mtaa wake unapoukaribia, sauti zinabadilika. Yule si Suzi, leo kachoka kweli. Biashara imemshinda huyo. Kicheko kidogo kinapita, sio cha wazi, lakini kinauma zaidi, kwa sababu anajua, na yeye anajua kuwa wanajua. Anasimama kidogo nje ya nyumba, anavuta pumzi ndefu, sio kwa sababu amechoka tu, bali anaogopa kuingia ndani. Anasukuma mlango polepole. Ndani ni kimya kizito, ukuta ule ule, godoro lile lile, njaa ile ile. Hakuna anayemuuliza umekuwaje leo. Hakuna anayejali kama amerudi salama, kwa sababu hapa kila mtu ana vita yake. Anakaa chini, mikono yake imechafuka, nguo zimejaa vumbi, lakini hatikisiki. Macho yake yanaangalia ukuta, lakini akili yake iko mbali sana. Inarudia tukio lile lile: kuanguka, vicheko, kejeli. Kila sauti inajirudia kichwani mwake: nenda ukadange, hamuwezi hizi kazi. Macho yanaanza kujaa maji. Anajaribu kuyazuia, lakini leo hayazuiliki. Machozi yanatoka taratibu na kimya kimya, bila sauti, kwa sababu hata kulia kwa sauti hakuwa ni haida yake. Njaa inambana, lakini hana nguvu ya hata kuinuka kupika. Anaangalia mikono yake, mikono iliyopambana siku nzima, lakini imerudi mitupu. Anajilaza bila kula, bila kuongea, akitazama dari kana kwamba anatafuta majibu huko juu, lakini hakuna majibu yanayoshuka. Ndani kabisa ya moyo wake kuna sauti ndogo inauliza, labda kweli mimi siwezi. Na hiyo ndio sauti hatari zaidi, kwa sababu sio ya watu tena, ni yake mwenyewe. Simu yake inawaka.
Mama anapiga. Anapokea akiwa kimya. Suzi mwanangu, hali sio nzuri huku. Mdogo wako anaumwa. Tunahitaji hela ya dawa. Kimya. Hana hata 100 mfukoni. Anajikaza. Sawa mama, nitatafuta. Anakata simu. Anabaki kiitazama, akijua kabisa hana pa kuanzia. Dakika chache baadaye, baba mwenye nyumba: sasa Suzi, kodi imeshazidi mwezi wa pili. Usinifanye mjinga. Tafuta hela au uondoke. Mlango unafungwa kwa nguvu. Ndani ya chumba, hewa inakuwa nzito. Simu inaita tena. Safari hii ni mtu anayemdai. Suzi, ile hela yangu lini utanirudishia? Usinichezee. Anakata simu. Mapigo ya moyo yanaongezeka spidi. Kila upande ni deni. Kila upande ni pressure. Kila upande ni matatizo. Usiku unaingia pole pole. Giza linajaza chumba, kama vile linavyojaza maisha yake. Lakini kesho jua litachomoza tena, na Suzi atalazimika kuamka, kuvaa tabasamu la uongo na kurudi tena vitani peke yake. Kama umefika hapa, basi ujue hii si stori ya Suzi peke yake. Ni stori yako pia. Umechekwa, umedharauliwa, umeambiwa huwezi, lakini bado upo. Hiyo pekee ni ushindi. Usikubali sauti za watu ziwe kubwa kuliko ndoto zako. Usikubali siku mbaya ikuambie maisha yako yote ni mabaya. Kila aliyeanguka ana nafasi ya kusimama tena, na mara nyingi wale wanaochekwa leo ndio wanakuja kushangaza kesho. Endelea kupambana, hata kama hakuna anayekuona, hata kama hakuna anayekupongeza. Mungu anaona, na muda wako unakuja. Usikate tamaa.